kutokea kwa kazi inayofanywa na wainjilisti wa vitabu. Wainjilisti wa vitabu ni wajumbe wa kimya kimya, wanapotembelea majumbani wanauza vitabu kule, lakini wakati huo pia wanafanya maombi, wanaendelea pia kushauri watu. Yale matukio ambayo yanatokana na kazi ya injili ndio yaliitwa matukio ya ama visa vya nchi za mbali. Lakini basi bahati nzuri ni kwamba Mungu hapatikani katika nchi za mbali peke yake. Mungu anapatikana katika nchi za karibu pia, na hata mikoa ya karibu kama vile Dar es Salaam, kama vile Morogoro, kama vile Dodoma na hata Mwanza. Mahali popote tu Mungu anaweza kupatikana. Sasa leo nataka niwashuhudia kwamba swala sio nchi za mbali, Mungu anafanya kazi nchi za mbali. No. Mungu amekomboa pia katika nchi za karibu. Sasa tega sikio vizuri. Jina langu linaitwa Luka Joseph Richard Bikala. Kabila ni mchanganyiko wa Pare na Wataita. Natokea wapi? Moshi. Eneo Ndungu. Ndipo nilipozaliwa. Nimekulia Mombo. Kama watu wanaelewa vizuri, sema Mombo, punga mkono. Nani anajua Mombo? Hapo ni mahali ambapo ndipo nilipokuwa mara nyingi sana. Nimekulia kulia hapo. Na hivyo basi elimu yangu nikakimbilia Taveta. Kaanza kule, baada ya kumaliza darasa la saba Mombo, nikaenda kwanza form 1 Taveta. Nimecheza huko na elimu hiyo. Form 4 nikamaliza. Nikasumbuka tena form 6, nikachomoka nikatafuta chuo. Lakini hoja hapa sio swala la elimu zimekaje. Nataka niwaambie kwa nini niko hivi nilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize vizuri kwa umakini. Nilikuja Dar es Salaam rasmi mwaka 96 mwezi wa 3. Dar es Salaam nilikuja kwa mazingira ya kuja kufanya kazi nikiwa filmi. Lakini nilipenda sana kushughulika na haki, yani kuwatetea watu wasionewe na wenzao katika maisha yangu nikiwa mdogo. Siku moja nikiwa kazini, nikapita maeneo fulani hivi, kuna nyumba moja nzuri, lakini sio nzuri sana, niko kama mazingira ya ile pale. Ndani ya hiyo nyumba palikuwepo na mtu mmoja ambaye alifahamika kwa cheo cha Sharifu, jina lake alitwa Hamisi. Ni maeneo gani? Pale Ubungo ukifika, kuna sehemu inaitwa Ubungo Plaza. Wangapi wanafahamu Ubungo Plaza? Sasa nyuma ya Ubungo Plaza kuna maeneo yanaita National Housing, nyumba ndogo za taifa. Wangapi wanaelewa hicho? Hapo kuna shule ya msingi, lakini chini yake kuna bonde la mto Msimbazi. Hili bonde kuna kituo ka elimu anakaita Perfect Vision. Ukivuka hapo ka eneo ng'ambo, nyumba ya kwanza utakuta ni nyumba ya huyo bwana. Sasa pakatokea mgogoro, laini ya bomba ilipita hapo kuja kwenye jengo la Ubungo Plaza hapo, ambapo ndio mahali ambapo walikuwa wanaanza kufanya, tunaanza kufanya kazi katika mazingira ya kuwa friendly. Hebu nisikize vizuri. Mgongano wetu ulikuwa ni kwa nini wewe laini yako ya kwa nini laini ya site ilipita karibu na jengo langu, halafu maji yamepasuka na moto kwenye nyumba? Ule mvutano wetu ule ukanifanya nimkute ule bwana. Nilipomwelekea nikamhoji maswali machache, nikagundua kwamba kumbe naye alikuwa Sharifu. Lakini hali fulani hivi, kwa sababu kule maeneo ya Tanga nilikuwa nawasikia Masharifu kama vijukuu wa mtume. Nikamwambia sasa na mimi nataka kuwa kijukuu wa mtume, inawezekana? Akasema ndio, mimi nitakufundisha kazi. Nikasema sawa. Basi akanielekeza mambo fulani hivi ya namna ya kufanya vitabu, akanisha vitabu, lakini siwezi kwa Kiarabu. Sikuweza kusoma Kiarabu. Akaniambia sasa kufanya inabidi sasa uelekee chuo kama utakuwa unaweza. Unayo pesa? Nikamwambia ni shilingi ngapi. Anasema kwenda kule na kukaa katika mwaka mmoja hivi, unaweza ukalipia milioni moja hivi. Kipindi kile ni hela nyingi sana. Nikasema kwani milioni moja? Nikitoa tu hiyo naweza kupata ninayotaka? Sema ndio. Nikasema basi. Kweli kabisa, nikalipa 600,000. Nikabakiwa na 400,000. Nikaenda chuo fulani pale Misri, wanaita Mini Polis. Kiko nje kidogo ya Cairo. Kama utakuwa unaelekea sehemu moja wanaita Dahna,
Kuna mji fulani hivi wanaoona kama mji wa makimbilio, watu ambao wanataka kufanya hija za kawaida kawaida, yani kwenda kufanya swala tu katika habari ya Kiislamu huko waita dam. Sasa pale hapo kwenye kituo hicho pana partition, upande huu wanasomea uongozi, upande huu wanasomea uchawi. Basi kwa kifupi ni kwamba niliwahi kukaa pale, na kwa sababu nilikuwa napenda hiyo kazi nilifanya kwa uhakika sana. Niliporudi tukabuni sasa kituo kinaitwa Muslim Agents pale Tabata Bima. Bosi wangu ni mwenyeji wangu huyu bwana Hamisi, yeye ni mtu wa Lindi, mimi ni msaidizi wake. Nataka kufupisha maneno ni kwamba tulipata wateja sana, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kufanya vituko ambavyo kama vingefanyika hapa sijui nitapata wapi muda. Tulikuwa tunafanya vitimbi, ukija kwetu tukiangalia shadow uliopaka, sio ndio unaitaka shadow, sio ni lipstick. Wakati unamepaka rangi nyekundu kama hii maiki yangu ingo yake, tunajua kabisa kwamba huyu ana jini la uuaji na ni mtu mwenye hasira sana. Halafu tasema kwa maana hiyo basi, huenda hata hivyo ameshatoa mimba nyingi sana. Sasa tunachofanya, tunaanza kukupigia la amri kutumia herufi yako. Kila herufi ina ni herufi ya majini, ambayo herufi hiyo tunasema kwa tabia hizi, mtu akiwa na jina la Hadija basi atakuwa na tabia ya kuzaazaa sana nje. Sasa tunachofanya, tunapima huyo Hadija tabia yake ikoje, jina lake rasmi ni nini, linawakilisha nini. Tukishapata tunakuambia sababu zake, utakuwa unasema sawa sawa, umepatia sawa sawa. Sasa tunakuahidi, unataka nini? Sema unajua mimi nimekaa na jirani yangu hapa namchukia sana, wataka nini? Sema nataka uhakikishe kwamba anaondoka ama mnamua. Safi. Jina lake nani? Akitaja jina, tunasema hebu chukua jina hilo liunganishe na jina la mama yake utuletee. La baba hatutaki. Kwa nini? Ni kwa sababu kati ya majina 99 ambayo tunafahamu yanaitwa majina ya Allah ni majina yaliyo na ushahidi wa kimajini. Kwa hiyo hatukubali kwamba mama ana uhakika kwamba mtoto aliyoko tumboni na baba huyu, hatuna uhakika huo. Ila mama hawezi kukwepa mwanaye, maana mwenye ushahidi ni aliyebeba tumboni, sio aliyeweka. Kwa hiyo kwa sababu basi elimu ya kimisi nasema kwa sababu kuna Musa, kwa sababu alikuwepo Musa, basi hakuna aliye shahidi kama Musa alikuwa ni mtoto wa baba nani. Lakini mama yake alijulikana, na ndio maana Musa alirudishwa kwa mamake. Kwa hiyo basi kwa elimu hiyo tunakubali kwamba haiwezekani baba kufahamu kama mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo tuletee jina la mama. Sasa akishakuja mama, tunaangalia jina la mwanamke huyo, mama yake huyo mtu anatamani. Tunafahamu, angalia majini ya namna hii, jina la namna hii linapenda kafara za namna gani, ili tukimpatanisha mlipuko utokee. Kwa hiyo basi tulikuwa tunaweza pia kuyaagiza majini yakakaa kwenye miti, tukamtafutia mtu matatizo. Kwa mfano kama binti wa fulani tunamwona ni mzuri na anapendeza, analinga, tunachukua jina lake tunaliambatanisha na jini. Jini litamfuatilia mpaka siku moja utamsikia anapata vifafa visivyo lazima. Wangapo wananielewa? Na sio ajabu akasikia anaulizwa na jini, habari yako Hadija? Lakini sio mtu by the way, ila anaweza kuwa kama mtu, kwa sababu agizo wanopewa ni kwamba akamwone, wajadiliane. Maana tumefika mahali fulani, kuna elimu fulani kwamba inaposhindikana katika ndoto kwa sababu ya umbali, basi tunaweza tukatumia jini kwenda kufika mahali ambapo atakuwa akipita mara kwa mara, aidha jikoni ama nyumbani. Lakini wapi patakaa asitishike, tunasema tuweke njiani. Ukiweka jikoni, anasema mtu wewe umetokea wapi, atakimbia. Lakini ukilipanga likakaa barabarani, ni rahisi, maana anajua hii njia si wanapita. Kwa hiyo haimpi shida sana, wataanza kujadiliana. Wakina dada wanaopenda kupokea kila salamu, hali ukijua huko na Kristo, rafiki yangu, wangapo wananielewa? Tunaamini hivi, Hawa alikula tunda baada ya kujadiliana na shetani.
Kwa hiyo kwa kuzungumza na usiye mjua ukajifanya wewe ndio utaonekana mzuri kwa sababu unataka mtumba, itakula kwako siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ombeni bila kufanya. Lakini tamaa isiwe kukosa. Sasa siku moja kwa kifupi hapa ili tuondoke. Tukaletwa mteja fulani, mteja. Yaani mteja alipokuja akasema nina mtu mmoja tunafanya naye kazi. Huyu jamaa tunabishana kila wakati, anajifanya anapenda haki. Sasa utusaidie, mumtandike afi ili iwezekane na sisi kuishi pale kazini kwa amani. Tukasema lete hiyo. Lete hiyo. Alipotuletea jina lake, yule mtu ni mtu mmoja hivi kabila fulani la Waluo. Ila anatokea sehemu ya Musoma. Sasa tega sikio hapa. Wakati wa kupiga ramli kulitafuta ile jina, yule jamaa alilificha ile jina kwa namna pekee. Unajua jina lake alikuwa Furaha. Sasa hivi ameshakufa juzi kwa sababu. Maana alikuwa mzee sana. Anaitwa Furaha. Yeye akaliita jina hilo Happy. Hello. Tukasema Happy ni mwanamke. Huyu ni mwanamke huyo. Tukakagua, tukakagua, sema ni mwanaume. Anaitwa Happy nani? Akasema anaitwa Happy Mwangaza. Akasema toa jina la Mwangaza. Sema babake huyo. Leti la mamake. Akatupa la mamake. Tukalitafuta jina lake tukapata kwamba okay, alichoniita hapa ni kaeka tu ile Happy lakini ni Furaha. Subiri. Tukaitafuta ile F ya Kiarabu. Tulipoibandika ikapatana. Lakini kadi tulikuwa tunaendelea kuitafuta kwa njia ya kuiagizia kwamba ije na huyu jini atoe majiko na nini, palikuwa panatokea mvutano wa kiakili. Tunaliacha kwanza. Siku hiyo nikiwa chumbani kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimekaa, kuna mahali sebleni ambapo nilikuwa napafanyia mahali pa kuchoma makafara, halafu huku kuna chumba cha kulala. Sasa nimekaa mkao ambao najua kwamba huu ni mkao tunaita tabia, yaani mkao la kukunja miguu hivi. Unajua huo? Unafahamu? Basi. Siku hiyo sasa tunaendelea kuchoma ile kafara, ilikuwa kafara la kutumia kibatani cha moto. Unaandika herufi yake vizuri, unachukua jina na kupambanisha vizuri, unatumbukiza ile karatasi kwenye mafuta ya taa ndani ya kibatani, alafu unawasha moto. Kwa kadi unavyosoma Farak, utaona ule moshi unasimama hivi. Unasimama hivi. Unasimama hivi. Kama ukiumba hivi, kule imeisha kesi. Sasa inapigwa. Kuna upepo lakini utasimama hivyo. Hautikisi. Ukitikisika tu umeshinda kesi, umeua. Tunasoma kitabu. Jina la kwanza, jina la pili. Hayo majina hayo. Piga la kwanza, piga la pili, piga la tatu. Likifika la saba, hauoni matokeo. Unaendelea tena. Likifika la 14, subiri tena. Likifika 21, yakifika 70. Usiendelee. Sasa siku hiyo wakati nafanya hiyo, akatokea mtu. Aisee, subiri dakika mbili. Mimi subiri natoa kisa. Bosi msikia. Dakika mbili. Yule mtu alipokuja, unajua mimi nilikuwa navuta sigara. Akasimama mbele yangu hivi. Akaniuliza, hivi nini mnajifanya mnajua miujiza sana kuliko sisi? Kwanza akili yangu itashtuka. Kwa nini kwanza ameingia bila hodi? Lakini huyu ana mamlaka gani ya kuniuliza swali ambalo la kitoto namna hii? Haya, alichofanya yule bwana, akatoa sigara ni mtu kabisa, akaiwasha kutumia kidole hivi, alafu akaivuta. Moshi natoka hapa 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 hapa, physically, sio swala kuota. Nikanyanyuka nilipokuwa nimekaa, nikasema hii sasa ni kitu kingine. Sasa usitojua kidogo, na mimi niliwahi kucheza karet, nikawa nikafika kwa sasa, na inaonekana hapa huyu anataka nini. Nikajua kwamba hapa ni ngumu. Baada ya muda fulani akageuka, hakuongea tena, akaanza safari yake. Huyo nikamwangalia, nikamwangalia. Alipofika mbele kidogo, naona sasa kama ananyuka juu. Hivi. Huyo. Nikasema hii ni kitu kingine. Nikampata bosi. Kabla bosi sikia leo ni sikia hata. Nasema kwa nini? Kuna kitu kimekuja. Yaani mtu anakuja bila hodi kwangu.
kanikawasha sigara watoka mshira mahali. Wewe hii wewe kwani? Akasema, ah, hayo ni majini ya kwani, subiri. Naye akachukua kitabu, piga kitabu. Baadaye akanipigia, akaniambia, endelea tu, endelea tu, endelea tu majini wapiga tu. Maana mimi ndio nilikuwa kafara lake la kusoma Farak. Yaani akija kasome hili. Kasome hili anapata na atakaje kasome hili. Kasome hili. Kazi hapa. Nikaendelea. Nilipoendelea tena usiku, yule mtu akaja. Nafupisha maneno. Alipokuja tena, sasa amesimama. Akawa na mimi nikasimama kwa sababu sasa nimeshamfahamu. Nikamwambia sasa subiri. Nikaingia ndani nikachukua kama kuna kipanga fulani kifupi. Nikasimama nikasema huyu hapa ni wa kukata. Sababu inaonekana kama kuna watu wanataka kuzuia mchezo. Aliponisogelea karibu hapa na pale, akawa toli. Goti lake ifu. Musa cha mtoto ilikuwa Musa. Ah, huyu afiki. Yaani Musa goti hapo kwenye kichwa cha Musa hapo, akisimama ni goti kutoka hapa mpaka hapo. Sasa akanitambuka. Yaani kama ananitambuka hivi. Aliponitambuka akanigusa na kisigino mgongoni. Tap. Nilipatwa na kichomi kilichokaa nacho miezi 9. Sikohoi, siwezi kumuita mtu mbali, na suruali sivai, navaa kataulo kama naugua majipu. Nikazunguka na mtu, wameniombea fanya dua, kwisha, fanya kila kitu, hakuna. Nikawaeleza kilichotokea, baada ya muda nikaona bosi ananiambia, hii tumwachie Allah mwenyewe. Sawa, siku moja sasa nimelala nikasema, kama yuko Mungu ambaye ni mkuu ama mwenye nguvu kuliko ninayemwabudu, si unisaidie sasa. Siku hiyo nikashitukia kile kitu kinatoka pa. Sasa nilipofanya hivi nakuta sisikii. Sisikia maumivu. Nikatoka nje nikamfuata ndani yangu. Nikamuuliza hivi nimechanganyikiwa? Akaniambia, "Wewe unauza nini? Kati ya wewe na mimi naye atakao mzungumzaji. Niambie nimechanganyikiwa." Akasema, "Sasa ni swali gani?" Basi ngoja bwana, wewe usinidharau bwana. Nataka tu nisikilize kama nimechanganyikiwa. Akasema, sasa mimi sibidi kukusaidie. Kama ngoja nikuambitaje, leo ni Jumatano tarehe hii. Ukisikia nimepatia labda sichanganyikiwa. Ukisikia na ikichanganywa ndio mchanganyikiwa, uniambie nikatafute dawa. Akaniambia basi sema. Nikataja siku ile, akasema umepatia. Eh. Mimi maana hisi kama naota ama sikuwaje, nikamfuata mwingine. Nikamuuliza tena swali. Akaniambia sawa, unaonekana umepatia. Mwingine. Nikamuita mteja, nikamwambia sasa njoo. Yule jamaa alitupa jina la huyo mtu sasa. Alipokuja nikamwambia hebu nipeleke kwa yule mtu ambaye tulikuwa tunamshughulikia. Nani jina hili? Akanipeleka. Sasa nimekwenda kwa ujasiri kidogo. Ile nafika ni pale Sinza. Wangapi wanafahamu Sinza kijiweni? Ah. Alafu kuna sehemu moja kitu anakiita Palestina. Kuna njia ya vumbi hapo. Hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio bwana alikuwa anakaa hapo. Nikaenda nikagonga mlango. Yule sasa alinileta ndio shaondoka. Maana najua nimeleta dawa kuua yule mtu. Yule bwana alipotoka, I say, anafanana kabisa na yule aliyenipiga teke. Na doa lake. Sasa mimi nikasema, leo nimekuja nyumbani kwa Mungu. Sasa sijui kama nafanyaje. Yule bwana alikambia shikamoo. Akasema marhaba. Habari za leo sana, shikamoo. Yaani ile kurudishia salamu nasema shikamoo kwa sababu tayari nimeshapatwa na mshtuko. Yaani miguu hii inakuwa baridi. Sijawahi kuogopa. Mara nyingi sana katika wakati wa macho naishi huko nimefuta mambo mengi. Lakini siku ile ilikuwa kasheshe. Akaniambia karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani kijana. Nikaingia ndani. Kufika akanipa kiti hapo sebuleni. Akanipa kakijiko, yaani kikombe fulani cha chai ya maziwa. Nikasema haya maziwa ni kinywa si atadai. Alafu huyu si atanikumbuka. Yaani mimi shida yangu nilikuwa nataka nimuone, nimuulize mchawi unayemtumia ni mchawi, sababu akili yangu inaonekana kama huyu jamaa ana nguvu kuliko sisi. Nikamuuliza, "Hivi yo sema maziwa yake, hivi unamtumia mchawi gani?" Akasema, "Kwa nini karibu mgeni? Kwa nini unatokea wapi?" Nikamwambia mimi natokea Shigalango hapo Shigalango tu. Sema, "Ah, namba yako ya simu." Kipindi kile masimu, nafahamu masimu yale ma analog. Ile kubwa la Kenya. Ni refu hivi. Na kidole kimoja, nafahamu?
ninalo kwenye bukta kubwa nimelifunika nisifikiwe. Sasa yule bwana akaniambia nifanye hivi. Tulia kwanza kunywa maziwa tutakupa siri. Nasema sawa. Nikawa nakunywa lakini tamani kama nilikuwa na yamwaga kidogo hivi. Niamwaga kidogo ili isije katokea kwamba maana sitaki kunywa sina hamu kabisa kula chochote kwake. Baada ya muda akaniambia mgeni, naona huna furaha kwa bwana. Nina furaha ila ukiniambia nitakunywa maziwa. Nasema basi sikia mali. Nikamwambia akaniambia mimi mganga ambaye namtumia anaitwa Yesu Kristo. Alafu ninatumia hirizi inaitwa Biblia. Alafu nimeoshwa kwa damu ya Yesu. Nikamuuliza Yesu gani la kwanza? Alafu ya pili wewe unafali kanisa gani? Akasema sisi mimi ni Mwadventista Msabato. Kweli eh. Akasema sasa kwa dakika zangu mbona wa Sabato ende kumenyonga tu? Sasa mimi nani? Haya, Wakristo ningeona kama kawaida, walokole tulikuwa mapiga tu. Yaani mlokole akipigwa jino sema, anahangaika usiku halali usiku, toka pepo. Nikishasukuma kwake, wewe mfadhili utasikia kiboko chake. Anasumbuka sana. Basi. Akaniambia basi tafanya wewe mwamini huyo Yesu kama sawa. Sasa nilichomwambia ni niombe. Kweli yule mtu akasema na. Lakini mimi sikutaka aniombe, ni kama tunataka tumalizane niage. Mimi hapo niondoke maana naona hanisaidia, amenipa jibu ambalo halina kweli. Na alafu ninasikia ndani ya tumbo baridi ya kutetemeka. Akaniambia tuombe. Alimweza kuomba akasema sana rafiki, unapaswa nitufahamiane vizuri, nipe namba yako ya simu, alafu tuendelee kufundishana. Akanipa masomo ya sauti na bibi mkononi. Nikayachukua. Nikamwambia sawa. Nilipotoka nje nimekata mitaa hivi kufika pale kwenye kituo cha basi. Nilichofanya nilikuwa na kagari fulani kadogo dogo hivi kakolola. Sasa ile nawasha nakuta inawaka ndio kuondoka haiondoki kwa sababu kumbe ilikuwa imeacha pia namba 5. Sasa wale wapi? Nikajua ndio ameloga. Sasa nilichofanya yule ndio ameniharibu. Kwa hiyo nikaiacha ile gari pale. Nikaifunga hapo. Hii ndio. Nafika nyumbani nikamwambia mtu nifuatie gari yangu huko pale aniletee. Huyu jamaa salamu eh. Mimi siendelee tena kukaa Ubungo. Nikahama kwenda Vingunguti. Mtu anacheka sasa anafahamu. Nikatoka nikaenda Vingunguti. Ndio story ya kwanza kukimbilia Vingunguti kwa mafichoni. Hapo Vingunguti nikajificha kwenye nyumba fulani ile nimepanga hapo. Siku moja ndipo nikasikia sauti ikisema, utatutenda dhambi hata lini? Tugeukie maana tutakutuma kazi. Nikajua ni mizimu. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia baba mizimu inaongea na mimi, kwa hiyo nimekuja kutoa tambiko ili tuweze kumalizana. Na mimi akasema sawa, tujipange tuende. Babangu ni Mroma. Tulipokwenda kutoa hiyo tambiko, ile tunatoka nje ili kwenda kwenye makaburi kufagilia, ile sauti ikaja tena mpaka baba alisikia. Nikamwambia si unaona babu yako anaongea? Sema huyo sio babu. Babangu hana sauti hii. Sasa sema tuli kwa ndani. Tukarudi ndani. Sasa tusemezane ilikwaje? Sema mimi nilikuombea kwa Mungu kwamba uwe padri. Kwa hiyo siku moja tulipozaliwa, hiyo siku ya kwanza nikakushika mikononi, nikapiga magoti nikasema uwe padri. Kwa hiyo inaonekana wewe unachaguliwa kuwa padri. Sema sawa. Nimeenda salama. Kuja Dar es Salaam nikakaa ndani nafupisha maneno niondoke ili mimi mwendelee programu. Dakika miezi mitatu nimefunga mwezi mzima. Kwanza nimeanza siku 14 usiku na mchana bila kula, nikapeleka wiki ya 3 bila kula, nikapeleka wiki ile ya 4 bila kula, yaani usiku na mchana, mpaka nikafikia mahali fulani siwezi kutoa sauti kubwa hivi, lakini nakuwa na maneno machache, hata saa nyingine siombi na kaa kimya. Nikasikia ndani ya mwili wangu sauti zinazoongea. Hizi sauti zilikuwa na mazungumzo ambayo mpaka sasa siyakumbuki vizuri, ila sauti moja tu iliyosikika kwenye akili yangu ni ile iliyosema amka ule chakula. Bas nikaenda sasa nitapikiwa na nani kwa msela. Nikatoka nikaomba mama mmoja akanitengenezea uji nikanywa. Baada nilipomaliza ikarudia sauti tena. Ikaja tena, nikaendelea na chakula. Nilipotoka hapo nikasema sasa ninasoma Biblia. Nikaanza Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Nikaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba.
nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Nilikuwa sijui haya ni isipokuwa tu amnikumi nikifungua hapo naweka karatasi hapo ama hapa kijiti na kuja kuingia naondoka. Nikifika nafungua. Ukiniuliza swali tu la haya ingine napoteza network. Ninachojua mimi ni kwamba usiibe, usizini, kumbuke sabato hapo. Sasa niliingia kanisa la sabato, nisikie hapa. Ile sauti ikarudi tena kwamba nimrudie yule bwana yule tu kwa mloga eti anipe maelekezo. Unaweza kaenda? Uwezi kwenda. Nikasema siendi. Nikaenda kanisa la Vingunguti Jumatano. Nikapiga magoti pale. Nilichokuwa naomba ni hiki. Kwa kuwa we Mungu unakaa kwenye hilo pale kwenye kibweta pale, naomba utoke hapo uniingie mimi, halafu nisikie moto, kwa sababu nawatumia wachungaji kuwa moto, maana nimesoma Zaburi. Sasa nifanye na mimi kuwa moto kabisa kabisa. Sasa kumbe lile ombi langu ni refu sana. Wenyewe wa sabato walisema ni Jumatano, yaani Jumatano wana maombi mafupi, wameondoka, wameniacha hapo chini, piga magoti, nimekaa karibuni lisaa lizima na nimefumba macho na lenga kile kibweta. Nikajieleza kwamba sigara nikija kuvuta tena labda iwe ininunue yenyewe, na hii pombe iwe labda ininunue yenyewe, na mimi habari za wanamume hata nasema kuanzia leo wewe tena sitaki kuoa tena milele. Yaani nikawa nakataa, nikanyanyuka. Niliponyuka kwa sababu ananishangaa shangaa huyu, nikamwambia shauke kwenye mda wa saugeni, nikaondoka nyumbani. Kuanzia hapo, kuanzia hapo nikaenda kubatizwa baada ya mwaka mmoja kanisa la Mwenge. Nafahamu Mwenge? Mm. Yetu namaliza kubatizwa tusikue na rudi tunapokelewa hapo hapo baada ya kubatizwa hapo. Ninamwona yule mzee anaingia tena amevaa kofia yake la pama jeupe anakuja hapo kanisa. Nikasema mama yangu, huyu ndiye ananifatafata. Mtani mlezi wangu alikuwa mwalimu mchungaji Bunga. Bunga huyu. Nakamu Bunga? Nikachomoka. Upale Mwenge pana uchu. Nimekimbia. Sikusali mwezi mzima. Bunga wakawa na lomu. Mtafuteni kijana. Mnajua yuko wapi kijana hili. Mtafuteni. Madarasani. Mimi. Sababu nimemkimbia. Niko kwa utafutwa nikapatikana na mama mmoja tu anaitwa nani, anaitwa Ngerenge, nani Joyce Ngerenge. Bunga anafahamu. Akanitafuta huyo mama Tukuria, akanipata. Akanikuta wapi? Sasa sisali kokote ila nimejificha. Yaani kanisa sisemi, lakini niko pale, maana hiyo jamaa nifatafata. Nikamwambia yule mama kuna mzee nilikuwa na mloga zamani. Sasa amekuja kanisa ndio maana sisi. Akasema, "Ah! Ushindi umepatikana, tumshukuru Mungu." Alipo yule si adui kabisa, ni Mkristo naye anasali pale, ni mshiriki. Ni mshiriki, nipeleke kwa nisho ushiriki wake. Niko akajionja kwa daftari, tumemwandika hapa sasa. Mnaandika kwa daftari eh. Huyu ni mshiriki kweli. Ni mzuri kabisa. Eh. Basi akape njile mimi nakaa huko. Nikaenda hivyo mpaka nikajikuta sasa, kwa kifupi ni kwamba sio kwamba nimeingia hapa nikiwa sina kitu mama. Nimeitwa na Mungu kujiunga na MIS. Waadventista sabato hawakuwahi kunihubiri kwa njia ya vipeperushi, maana ile karatasi yake nilitupa. Sikuisoma. Nimekuja kuisoma na miaka mitano kanisa. Hiyo la inaitwa nini? Ya, sauti ya unabii. Sinafahamu hayo. Hapo na mimi mpaka leo nawaambia kwamba ni kweli unaweza kufikiria kama ninaleta maelezo machache ama nimekuchelesha muda. Lakini nakwambia hili hiki kisa ni cha kweli, cha haki. Mimi ndio nimetumika. Mtu akitaka kwa hakiki haya maneno aje Dar es Salaam, nitampeleka. Yule jamaa yangu yuko mpaka leo pale Muslim Agency Tabata Bima. Nikifika utasikia jina analoniita mimi, ananiita Hamis, ambalo ndio jina alionisilisha nalo. Kwa hiyo mimi naitwa Hamisi kwa jina la kitabu, lakini jina la Kristo naitwa Luka Joseph Bikawa.